Uhuru Kenyatta ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuendesha gari sana, na mtazamaji sio mara moja ama mbili. Uhuru Kenyatta ameweza kuwa spotted akijiendesha kwa gari lake, na mtazamaji siku ya leo baada ya kurejea kutoka uko Nigeria ameweza kupatana na watu kwa barabara akijiendesha kwa gari, na akawaeleza kwamba watakuwa wanamuona mara kwa mara akijiendesha kwa gari lake kwa sababu sasa yeye sio rais, ni former president. Mtazamaji unafahamu kwamba jana Uhuru Kenyatta alikosekana katika hafla ambayo ilikuwa inaendelea Uhuru Gardens ya Madaraka Day, na ni kitu ambacho imeweza kuwashangaza watu wengi kwa sababu ni rais ambaye hajaaga dunia. Kwa hivyo ilikuwa inatarajiwa kuonekana kwamba atakuwa anahudhuria Mashujaa Day ambayo ilifanyika pale Uhuru Gardens. Unafahamu kwamba jana hakukuwa na watu wengi sana katika Mashujaa Day ambayo ilisherekewa tofauti na Mashujaa Day ambazo zilikuwa zimesherekewa hapo nyuma. Na sasa watu wanaendelea kujiuliza.